alibariki neno lako kwa jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu ni vyovyote iwavyo, tusirudishwe nyuma. Mmoja seme vyovyote iwavyo. Paka kule mwisho sema vyovyote iwavyo. Sitarudishwa nyuma. Kwa lugha nyepesi, sisi hatutarudishwa nyuma. Wao ndio watakao rudishwa nyuma. Tafadhali Pastor Wes, Zaburi 6:6-6 mpaka 10. 6:6 mpaka 10. Nimechoka kwa kuugua kwangu. Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila usiku na kelele na keleza kitanda changu. Amen. Naliloesha godoro langu kwa machozi yangu. Amen. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu. Amen. Na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Amen. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika. Watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Hebu tuseme adui zangu wataaibika na kufedheheka. Watarudi nyuma kwa ghafla. Sema amina. Kitabu cha Zaburi katika haya maandiko matakatifu tunayoyasoma, Biblia inasema tunajifunza kwa walio tutangulia. Sisi sote tunajua vile kila mahali Daudi alishinda zaidi ya kushinda. Tunajua vile ambavyo Daudi Mungu alimfanikisha katika mambo yote. Tunajua vile Daudi ambavyo anajielezea vile ambavyo Mungu alimuinua kutoka mavumbini hata kumketisha panapo nafasi. Kwa kuinuliwa kwake hakuna maana hakupitia kwenye masumbufu. Kuinuliwa kwake hakuna maana hakupitia kwenye kuudhiwa. Kuinuliwa kwake hakuna maana hakupitia kwenye masumbufu. Kwa wengi waliotutangulia, Bwana sifiwe, kuna wakati walilala salama. Amina. Lakini kuna wakati walitengemezwa ili waamke salama. Kwa hapo maandiko matakatifu yanatuonyesha ya kwamba huyu mtu usiku kucha, haleluya, kitanda chake kiloweshwa na machozi. Kwa vile ambavyo alikuwa akiugulia, ni vitu gani vilimfanya badala ya kulala au analia? Biblia isemi, lakini inaonyesha alivyokuwa akiugulia. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kuugua, pamoja na kulia, mtaseme amen. Lakini pia Biblia inaonyesha alivyokuwa akisumbuka na alivyokuwa akiudhiwa. Lakini pamoja na machozi yake, pamoja na kuugua kwake,
pamoja na masumbufu ya kila aina neno alilotoka nalo. Mwambie jirani yako, lazima utoke na neno asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Hata kama usumbuke usiku, lazima utoke na neno kwa jina la Yesu. Hata kama kuna wanaokuudhi, lazima utoke na neno kwa jina la Yesu. Sisi tunapokuja kanisani tunachukua neno la kutoka nalo. Hata kama tumesumbuka nyakati za usiku, tunachukua neno la kutoka nalo. Hata kama kuna wanaotuudhi, tunachukua neno la kutoka nalo. Hata kama tumepitia kwenye maumivu, tunachukua neno la kutoka nalo. Akatoka na neno hili, ondoka kwangu ninyi nyote ambao mnanitendea maovu. Nataka mtatoke na neno hili ya kwamba ondoka kwangu. Kama mko kwenye mipaka, kama mko ndani, kama mko nje, ondoka kwangu ninyi nyote mnaoniletea masumbufu kwa jina la Yesu aliye hai. Kama nimekosa yako kwenye mwili wako, ondoka na neno hili, lazima yaondoke kwa jina la Yesu. Waambie umaskini ondoka, waambie wana ondoka, waambie mikosi ondoka, waambie shida ondoka. Kuna mtu uko tayari? Kama uko tayari, sema ondoka. Nataka kusikia uko ondoka. Ondoka kwangu, mnaonisumbua. Ondoka kwangu, mnaoniudhi. Ondoka kwangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi naondoka na neno hili, na niko tayari kuamini kila kitakachomsumbua kitaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Amina. Aliondoka na neno hili. Sema aliondoka na neno hili. Unataka kuondoka na neno leo? Mtu sema amina. Akasema maadui zangu wataaibika. Wangapi wanataka maadui zao waaibike kwa jina la Yesu? Maadui zetu wataaibika. Mpige Yesu makofi. Ondoka na neno hili unapotoka kwenye ibada. Ondoka na neno hili, maadui zako wataaibika. Unapojiandaa kwenda kuhubiri Iringa, amini maadui zako wanaenda kuaibika. Unapofanya biashara, amini maadui zako wanaenda kuaibika. Maadui wa injili wanaenda kuaibika. Maadui wa Kristo wanaenda kuaibika. Maadui wa Tanzania wanaenda kuaibika. Maadui wa watoto wetu wanakwenda kuaibika na kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Sisi hatutaaibika, maadui zetu ndio watakaoaibika. Sisi hatutarudi nyuma, maadui zetu ndio watakaorudi nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kila maadui waliojipanga kinyume nawe, chukua hili neno ni lako. Wanaenda kuaibika kwa jina la Yesu. Wanaenda kuaibika kwa jina la Yesu. Wanaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Na watarudi nyuma. Sema haleluya! Sema Biblia inasema kuondoka kwao, kuondoka kwao kutakuwa kwa ghafla. Ghafla! Ghafla! Adui maskini anaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Ghafla! Adui maradhi anakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Oh, kila adui aliyekuondolea usingizi, nina habari njema kutoka kwenye madhabahu siku ya leo. Kwa ghafla tu, kwa ghafla tu, kwa ghafla tu, maadui zetu aibike. Kwa ghafla tu, ondoe
waondoshwe wachawi kwa nafsi watu, waondoshwe wanaosema mabaya kinyume nasi kwa ghafla, kwa ghafla, kwa ghafla, ghafla. Tukitokea tena tusiwaone tena, ghafla Bwana atawafanya kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Atarudi nyuma kwa kiwango cha kwanza kabisa. Pasawezi, tafadhali tusomee ile Zaburi 8 mstari wa 2. Ni mtu gani ambaye Biblia ina ahidi ya kwamba maadui zake, haleluya, watakomeshwa pamoja na kurudi nyuma, wala yeye hatarudi nyuma. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao, umeweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nao. Utawakomesha adui na mijiripiza kisasi. Hebu mmoja anyoshe mkono, sema mijiripiza kisasi. Sawasawa, hebu tuseme vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu kwa sababu ya wanaoshindana nao. Utawakomesha adui na mijiripiza kisasi. Yaani hilo andiko nimelipenda, amina. Sadaka hizi ndogo inatafuta mijiripiza nini? Kisasi, ili furaha ifanye nini? Iondoke. Unachokifanya huduma fulani, mlipiza kisasi anatafuta tu ili. Sasa Biblia inasema vinywani mwa watoto wachanga. Maandiko matakatifu yanasema sisi tu wana wa Mungu kama watoto wachanga, yatamamini maziwa yasiyogoshiwa. Hata kama wewe ni mchanga kiroho, iko mamlaka kwenye kinywa chako ya kukomesha kila mlipiza kisasi kwa jina la Yesu. Na wanyonyesha, haijalishi umchanga kiasi gani, kwenye kinywa chako. Moja, mbili, ni kitu gani? Moja, mbili, tatu. Biblia inasema kwetu Bwana ameweka nguvu kwenye kinywa chetu ili kuikomesha mijiripiza kisasi. Nasema toka na neno hili, mijiripiza kisasi itakomeshwa kwa jina la Yesu. Maadui zetu watakomeshwa kwa jina la Yesu. Chukua neno hili likusaidie, pokea liwe lako, pokea liwe lako, pokea liwe lako. Kila walioinuka kulipa visasi juu ya familia yako asubuhi ya leo watakomeshwa na Bwana, watakomeshwa. Kama wako kaskazini watakomeshwa, kama wako kusini watakomeshwa, kama wako magharibi watakomeshwa. Mahali popote walipo, sivyo nisingehubiri, maana unajua iko nguvu kwenye kinywa chako ya kukomesha na auto, na kuna mtanga atatumia isipokuwa wewe tu kwa jina la Yesu. Mijiripiza kisasi na wivu haikutakwa kwenye cheo ulicho nacho. Mijiripiza kisasi ina wivu, haitamani mahali umefika. Mijiripiza kisasi inatamani huduma ife isiendelee. Mijiripiza kisasi inatafuta njia za wewe ushindwe, lakini hawatatukomesha sisi, watakomesha wao kwa jina la Yesu. Hawatatukomesha, watakomeshwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Endeni kwa amani Iringa. Mijiripiza kisasi itakoma kwa jina la Yesu. Watu wanapookolewa, inainusha kulipa kisasi.
nina habari njema, Bwana atakomesha. Nilipiza vizazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana atalipiza ni kizazi juu yao. Mtu anaweza akasema amina? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unajua sikusikii. Sema ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Eni maadui. Aibika. Tayarika. Kwa ghafla. Murudi nyuma. Haleluya. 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 Kama umeanzisha biashara, usirudi nyuma, endelea mbele. Kama umeanza masomo, usirudi nyuma, endelea mbele. Kama umeanzisha project yoyote ile, acha wakupingao, warudi nyuma, nawe endelea mbele. Fungu letu sio la kurudi nyuma. Fungu letu ni la kuendelea mbele. Hata kama iko jangwa, hata kama iko bahari, hata kama uko mtoto, hatujui ni kurudi nyuma. Kama mke wa Ruthu, si tunajua kuendelea mbele. Tunajua kuendelea mbele. Tunajua kuendelea mbele. Come on. Magonjwa yaturudishe nyuma. Majaribu yaturudishe nyuma. Matatizo yaturudishe nyuma. Pokea hiyo hela. Pokea hiyo hela. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Pasiansi. Almighty God. Tisa. Moja mpaka saba. Leo tunaimba zaburi tu. Hizi ni nyimbo hizi. Tisa. Moja mpaka saba. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitaliimbia jina lako wewe uliye mkuu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma. Hebu kanyaga chini sema ninashukuru. Ninaimba. Ninashangilia. Ninashukuru. Ninaimba. Ninashukuru. Kwa maana adui zangu. Soma hapo vizuri. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma. Hapo tuseme huu. Tuseme huu. Hurudi nyuma. Sema Biblia inasema watarudi nyuma. Au walirudi nyuma. Bali inatumia neno huu. Manake every day. Huu. Maadui zetu. Huu. Moja sema huu. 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 Maadui zetu. Hurudi nyuma. Tuwe tumelala. Tuwe tunatembea. Tuwe. Sisi. Letu ni Yesu. Asante. Maana tukienda Rukwere tukienda Nyerere urudi nyuma. Tukienda Bagamoyo urudi nyuma. Tukienda kwenye biashara tukienda kwa ndoa za watoto wetu tukienda kwenye kazi ya mikono hawate kwenye sisi tuki wenyewe tuendelea ku nasikia, nasikia wanakimbia kimbia huko. Wanaondoka. Ni Bwana kuangamia mbele zako.
Sema kwanza urudi nyuma. Cha pili ule mwendo. Amina. Wanakuja pole pole kwa njia ngapi? Moja. Lakini wakati wa kukimbia, kuna andiko nalipenda linasema wataenda vuru vuru kama vumbi. Ulifuta jina lao. Jamani, kwani mimi nahubiri visivyo vya kweli? Huyu mwanamke ametuambia waliinuka wachawi, si ndio jamani? Walikuwa wanatupa nyoka, lakini mwishoni ukienda kuwatafuta majina yao, Ambakisi alikuwa hapa, yuko hapa, hakuna majina yao. Maana maandiko matakatifu yanasema majina yao ambayo yamekuwa mashuhuri kwa jina ya uchawi, kwa jina ya uganga, kwa jina ya majini. Nipokee neno lile lako. Biblia inasema hao hao watarudi nyuma. Nimekosea? Mwambie jirani yako wamekoma. Mwambie jirani yako wame, sio wata, sio wali, ni wame. Ili tunavyoamini hapa kule kwangu Matoka, wame Kibaa, wame Bukuruni, wame Tabata, wame. Sisi kazi yetu ni kutumia tu mamlaka iliyo kwenye vinywa ya kwamba ondoka, nimeporudi Kibaa nikute haupo, umeenda baharini kwa jina la Yesu. Chini tamu kweli. Nayo miji yao uliing'oa. Sema miji. Sema miji yao nayo. Inaenda kufanya nini? Ni lazima wasalimike kwa Yesu. Nalifutia neno hapo. Kuna neno linachoka moyoni. Hata kumbukumbu lao limepotea. Sema hata kumbukumbu lao. Kama kuna mtu alikuwa anasumbua huduma kwa watu kule,
kule saba, kule watu saba wale Rupila, kwamba kama kuna mtu alifugaga nyuki hata kumbukumbu zao. Maana Bwana hufuta kumbukumbu za mambo mabaya, akatupa jina, akatupa jina, akatupa jina. Upewe jina la heshima, upewe jina la heshima, upewe jina la heshima, upewe jina la heshima. Amen, amen. Hebu moja sema bari, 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 watatokea, wataondoka, jina lao litakuwa na kumbukumbu, wao tutawafutia mbali. Bari, Bwana atutetee, atupiganie, atuinue, atuchariae mkasalama, yeye atadumu milele na milele ndani ya mioyo yetu. Aia, rudia tena mama hapo. Bali Bwana atakaa milele, bali Bwana atakaa. Ameweka kiti chake tayari kwa hukumu, naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Amen. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa. Amen. Na ngome kwa nyakati za shida. Amen. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Sema sitaachwa, sema sitaachwa, sema sitaachwa, maana yuko Bwana. Jamani, niseme kweli, mimi tokea nikiwa kijana, nilipokuwa nazaliwa tu nilikikuta, tuliotoka vijijini, mnaelewa ninachokisema, nilimkuta mzee tishio, hata jina lake huwezi kulitaja, alikuwa anatisha kwa sababu alikufa siku nyingi, sijui nitaje jina lake. Alikuwa anaitwa Pobo, Pobo. Yani tulikuwa hatulitaji. Mchawi anajigeuza kuwa simba, anafanya kila kituko. Ndio nilisikia majina mawili wakati huo, wakati niko mdogo, nilisikia jina la Paul na jina la Yesu. Nisikia majina, tukaenda, tukaenda. Nilipokuwa darasa la nne, jina la Paul likaondoka, la Yesu nikalikuta paje linaendelea kutajwa. Kuanzia la ine sitataja majina yao kwa sababu wajukuu zao bado wapo, lakini poa hata wajukuu hamna. Sasa walianza majina makubwa makubwa, akataja yule, siwezi kumsahau, alikuwa kaskazini mwa kijiji chetu, watu kijiji kizima, kuna watu wananyanyasa watu jamani, kijiji kizima. Tulikuwa tutembee wapi? Jiani. Maana tunajua atakuja kuzoa nini? Nyaya. Kwa wote tulikuwa tunapita jiani ya nyasi. Sasa na nyasi za ibaba ni umande, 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 iki mwaka msimu. We kama makamba kupewa kutembea jiani. Alikuwa kule kaskazini. Jina lake likaelea sana. Nikiwa watano. Nikawepo jina lake. Nikawepo na jina la Yesu. Baadaye akapotea. Jina la Yesu likabaki liko pale pale. Na kuwa kidogo kidogo sijiokoka. Wakaja sasa vingunge. Nyumbani wanaita wapeke sarupende. Yaani ni watu, ni watu ambao yeye kuroga mtu mmoja kwake anaona umemharibia, yaani umemvunjia heshima. Yeye anaroga kuanzia babu, nini, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, na cha nne, anatakufa bado ile mke wake anadumu. Wakaondoka. Walipoondoka wakaja wa manya. Na wakaja na jina la nani? Bado jina la Yesu likaendelea. Baadaye nikafikia
kupambanua nilipokuwa na miaka 18 nikaona la Paulo aliondoka, kumbukumbu zake hazipo. Yule wa kaskazini aliondoka, nikasema nitalibeba jina la huyu mwanaume linalokaa na milele. Nikaanza kujifunza, nikajua jina hilo lilikuwepo kabla ya msingi ya ulimwengu. Kwa hilo tutakanyaga wepesi, kwa hilo tutamsema sasa shetani chini ya miguu yetu pesi. Kwa hilo tutabarikiwa, kwa hilo tutainuliwa, kwa hilo tutamwona Mungu aliye hai. Jina lake linadumu milele. Tembea kifua na jina la Yesu Kristo, kifua mbele. Haleluya, haleluya. Mimi nataka nikuombe. Ilikuwa na maandiko mengi, lakini siwezi nikayamaliza yote. Natamani nipate point ya mwisho. Nafikiri nichukue kwenye Zaburi 18:37 mpaka 40. Ndio liwe andiko langu la mwisho. Karibu tumalize na hiyo point. Tumalize na hiyo point. Nitawapiga piga wasiweze kusimama. Umeanzia ngapi mamangu? Umeanzia chini, hiyo ya kuwapiga ni ya pili. 10:18:37 mpaka 40. Upite mbele tena. Amoja funga mkono, sema sasa hiyo ndio funga kazi yetu hiyo. Yaani ndio tunatoka nayo leo. Amina, anza hilo la kwanza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata. Hebu tuseme nitawafuatia adui zangu na kuwapata. Wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Amen. Amen. Kuna mtu amemelewa baba askofu, lakini hebu piga kelele, sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma mpaka nahakikisha wamekomeshwa. Mwana maombi kazana kuomba mpaka wamekomeshwa. Mtoaji kazana kutoa mpaka wamekomeshwa. Unayefanya kazi ya kanseli, endelea kuifanya mpaka wamekomeshwa. Unayefanya huduma ya ukombozi mpaka wamekomeshwa. Hatutarudi nyuma kwa jina la Yesu. Wanaowinda watoto wetu wamekomeshwa kwa jina Yesu. Hatutarudi nyuma. Kadada chini upande huu mnaonisikiliza kwa makini, sema sitarudi nyuma. Maumivu hayatanirudisha nyuma, tabu hazitanirudisha nyuma, majaribu hayatanirudisha nyuma, changamoto hazitanirudisha nyuma mpaka nimewakomesha. Upande huu sema kwa jina la Yesu, sema lazima kieleweke, hatutarudi nyuma. Tutaichapa Injili mpaka tuhakikishe wamekomeshwa, wamekomeshwa. Hatutarudi nyuma. Oh, haleluya. Tukose chakula, tukose chakula, tusikose chakula. Mimi nimeamua. Wakazini wote mimi sizini. Sizini. Paka. Haleluya. Nitimia katika wetu. Watatwanga wakezao na ngumi, mimi sitwangi. Pigwe, nenda Iringa, wakapigwa pigwe, nenda Sumbawanga, wakapigwa pigwe, wakapigwa pigwe, wakapigwa pigwe, wakapigwa. Cheche mwaka wenda andi watu mkiosele, mpe cheche mwaka wewe.
chezi ya mrokole. Tumefuga mtoto kwa pati ya nini faida. Afa nasa hawa ni watumishi wa mungari ya haya. Anapigwa vile vile yule pepo nyembeni ya mtu. Na wakileta mchezo wakitupeleka gerezani huko, leko tunapiga mtu, milango unafunguka, tunatoka.